هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ، هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tena kurudi katika wiki nyingine, kumaliza kuijenga miili yetu, na sasa tunaingia katika kuzijenga nyoyo zetu kama ilivyo ada yetu katika team Ali Doctor. Ndugu katika imani, kila mmoja anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba kwa mahitaji yake. Kila mmoja katika sisi, ndugu yangu katika imani, anaiinua mikono yake kuielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili apate kutekelezewa mahitaji aliyonayo, ili apate kuondolewa maradhi aliyonayo. Kila mmoja katika sisi, ndugu yangu katika imani, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu katika imani, amechukua ahadi katika kitabu chake kitukufu ya kwamba atatujibu na atazipokea zile dua zetu na kuzitakabali. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waqala rabbukum ud'uni, na akasema mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitawajibu mahitaji yenu, nitazikubali na zitazijibu dua zenu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anamwambia Mtume Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi, fa idha sa'alaka ibadi anni, watakapo kukuuliza waja wangu kunihusu mimi mola wao, fa inni qaribun, wajibu, uwaambie, uwaeleze, inni qaribun, hakika yangu mimi mola wao niko karibu zaidi na wao, ujibu da'wata da'i, najibu, nazikubali, nazitakabali dua za waja za wenye kuniomba, fali yastajibuni, basi watake kujibiwa na mimi, waambie wanadamu, waambie waumini, watake kujibiwa na mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anachukua dhamana, anachukua ahadi ya kwamba lau tutaelekea kwake na kumuomba na kutaka kutekelezewa mambo zetu, mambo yetu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi ya kwamba atazitakabali dua zetu, atazijibu dua zetu. Lakini ndugu katika imani, mada ambayo kwamba tutakuwa nayo tutakayoishi nayo ni kwamba limadha nad'u Allah wa la yustajabu lana, kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lakini hatujibiwi dua zetu? Tunakusanyika misikitini, tunaomba dua kwa pamoja, wengine wanaomba dua kivyao, wengine wanainuka usiku wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wanaomba wakitembea, wakiketi, wengine mama zetu wakiwa majumbani wanapika na huku wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu katika imani, kwa nini hatujibiwi dua zetu? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwamba atazijibu dua zetu, kisha tunamuomba na hazijibu? Limadha nad'u Allah wa la yustajabu lana, kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lakini dua zetu hazijibiwi? Ndugu katika imani, hii ndiyo mada ambayo kwamba tutakayo kuishi nayo katika siku zinazokuja. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tumedua pamoja, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.